Lakini kama kuna jambo kwamba leo mkuu wa mkoa amekuja, lazima tumwambie haya yanayotukwaza. Tunaili kwenye kijiji chetu ili aliko sawa kwenye kijiji, viongozi wanafanya hili, maendeleo haya, jambo hili. Haya, kwa na uhuru wa kuzungumza. Sema Ruwasa. Huyu ni mtu binafsi kachimba maji, yamesaidia kujenga zahanati, nyumba ya watumishi. Kwa hiyo logic inaambia kama inasema hili jambo tuliangalia kwenye upana, ni lazima tuendelee. Baba, ulikuwa na jambo la kuzungumza hapa kwa wananchi? Mimi hapana. Ila mimi nashukuru tu kwa sababu jengo limejengwa, limekwisha. Mbolea ilikuwa hamna. Kuna majuni ya haya. Baki tu hapa mzee wangu. Vibarua tu ambao walishiriki kwenye ujenzi wa hapa wanalipa shilingi 2-3. Kama kuna njoo. Msiogope, sio kwamba kuna kesi. Ngoja vipi? Hii kitu kupiga mtindi inakuaje? Wewe hapo ulishiriki shughuli gani? Hapa kwenye kazi hapo walikulipa shilingi ngapi? hapa walikuwa wanalipa. Ongea na watu. Wewe ongea shughuli unayofanya hapa ni hii na inanipa kiasi. Na hapa nilikuwa nafanya kazi hapa kama ni ya day. Hapa nilikuwa nalipwa kwa day shilingi 10,000. Shilingi 10,000. Na ulipiga kama day ngapi? Day kama 7 hivi. Ukagonga 70. Tuli. Mwingine? Wewe? Nataka wachukue. Kwa mimi hapa nimefanya kazi ya kuchanganya mchanga na zege. Nilikuwa nalipo kwa day. Bei gani? Kwa siku 10,000. Uligonga kama siku ngapi? Wiki 2. Kwa kama 140,000. Ndio. Mwingine? Majina naitwa Bibi Chesko Mwana. Mimi nimefanya hapa saidi ya fundi kwa muda wa mwezi mmoja. Ndio. Wanalipa shilingi 10,000. Kwa umepata kama 300,000. Mwingine? Daktari Samia Suluhu Hassan. Swala lingine lililozungumzwa ni swala la maji. Tunatambua kama mkuu wenu wa wilaya, mkuu wa mkoa, tunatambua changamoto ya maji katika kata ya Saja. Katika kata hii tulichimba visima zaidi ya 4. Na katika visima hivyo 4, visima 2 ndivyo ambavyo maji yalipatikana. Tunatambua katika eneo ambapo kisima kirefu kimechimbwa, maji yamepatikana na mkandarasi alikuwa hajakamilisha shughuli ya kuweka pampu. Niwahakikishie kwamba ndani ya miezi 2 ijayo pampu itawekwa na maji mtayapata. Kwa sababu milioni 180 zimekuja, tuna watu hapa wamepata hela. Wametengeneza uchumi. Sio, mnaelewa? Igomba ya mwaka 75, Igomba ya mwaka 2010 sio Igomba ya leo. Tunazungumzia shule ambayo DC ataenda. Naamini pia ujenzi wa shule ile tuna watu walipata pesa. Lakini leo tuna vijana hapo wamekuja kuchanganya mchanga, kuchanganya kokoto, kuchanganya zege. Si ndio? Kusogeza nini, saidia fundi. Mimi mtazamo wangu mwenyekiti, nawe bahati nzuri una degree. Hawa saidia fundi wote ni wakukusanya. Tunakifanya kuwa kikundi cha ujenzi wa miradi inayokuja kwenye kijiji. Ile inabaki kwao. Kwa sababu hata yule aliyejenga hapa alikuwa ni saidia fundi mahala kwingine. Mnanielewa vizuri? Ndio. Hawa watu wanachanganya kokoto. Kwani hebu njoo hapo saidia fundi. Njoo saidia fundi. Kwani leo sisi njoo tu hapa, usiogope. Kwani leo sisi tukikupa hili jengo lingine kwamba bwana, sasa wewe na vijana wako mjenge, mnashinda? Wanajenga. Mnanielewa? Kwa hiyo manangu ni kwamba nilikuwa najaribu kuambia watu, nachotaka kuzungumza hapa ni nini? Kiingereza mwenyekiti. Kiingereza unaweza kusema the Samia impact. Mnafahamu Kiingereza chake? The Samia impact. The Samia impact. Miaka 4
ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia amekuwa na matokeo chanya kwenye maisha ya kawaida ya wananchi wa vijijini. Uongo kweli? Kweli. Wa kawaida kabisa. Kwamba unakuja kijiji kama cha Igomba, zimeletwa hela 84. Zinajenga zahanati ya kijiji itakayohudumia kaya 300. Na hao watu wanapata nyumba ya watumishi wao wa afya. Na ule mradi unapokuja, ile pesa inaenda kwa wananchi wa kawaida. Anapatikana kusoma maji, wa kusoma mchanga, wa kufyatua tofali, wa kusogeza tofali, wa kumsaidia fundi, wa kusaidia kufunga renta. Sijui mnanielewa? Ile the Samia impact tunaizungumzia, tunao watu wengi leo vijijini wamejifunza kuuza vifaa vya ujenzi kwa sababu ya uongozi mzuri wa Dr. Samia. Uongo kweli? Kweli. Leo unaenda vijijini unakutana na watu wanauza simenti. Uongo kweli? Kweli. Wanauza nondo. Uongo kweli? Kweli. Wanauza ndoo za rangi. Uongo kweli? Kweli. Leo Guta lilikuwa linafanya kazi kubeba mazao, leo Guta linafanya kazi ya kusoma mchanga. Uongo kweli? Kweli. Impact, matokeo chanya ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia kwa wananchi wa kawaida kabisa wa vijijini. Kama tu wananchi wa hapa tu, kwamba unakaa 300, wana zahanati yao, wana nyumba yao ya watumishi, wanajadili sasa umeme utoke kwenye kijiji uende kwenye vitongoji, wanajadili shule yao pale iweze kufanyiwa maboresho na nyumba ya walimu. Sijui mnanielewa? Maisha ya mwananchi wa kawaida. Wa kawaida. Tuna watu ambao walikuwa wanalima mahindi, heka moja wanapata gunia 5. Kwa sababu ya mbolea leo, heka moja wanapata gunia ngapi? Semeni wenyewe. Gunia ngapi? Gunia ngapi? Leo mtu anayetumia mbolea kwenye heka moja ya mahindi anapata gunia ngapi? Kuanzia gunia 10. Kuna watu wanapata gunia 10, kuna watu wanapata gunia 15, si ndio? Maisha ya wananchi wa kawaida. Igomba wewe? Oye. Igomba wewe? Oye. Impact, matokeo chanya ya kazi ya Mheshimiwa Rais Samia yamewagusa wananchi wa kawaida kwenye vijiji, yamegusa vitongoji vya Watanzania wa kawaida, na ushuhuda mzuri ni kama hapa Igomba. Mwenyekiti, wewe ni graduate, wewe umezaliwa kijiji hiki. Ndio. Wakati unasoma zahanati ilikuwa iko wapi? Wakati tunasoma zahanati ilikuwa ni Saja. Saja. Kilomita 7. Kilomita 7. Ndio. Si unanielewa? Baadaye ukapata unafuu kidogo tukawa tunaenda Isimike. Isimike. Inako kilomita 7. Kilomita Leo 7. zimekuja mguuni hapa. Leo imekuja kwenye miguu. Ndio maana tulifanya mkutano siku moja wa lishe. Mzee mmoja akasema, jamani, tulikuwa tunawakataza kina mama kula mayai zamani kwa sababu akila mayai mtoto tumboni anakuwa mnene, sehemu ya kujifungulia kituo cha afya hakipo, mtoto akiwa mnene njia ya mama kupitisha mtoto anakuwa ni ndogo. Kwa watoto wengi walipoteza maisha, au kina mama wajawazito kwa miaka ya zamani walikuwa wanapoteza maisha. Ili waweze kujifungua vizuri, mtoto asiwe mnene tumboni, inabidi wasile nini? Mayai. Yule mzee akaambia kina mama, saa hizi vituo vya afya vipo vijijini, kuleni mayai, watoto wanenepe, kwa sababu sehemu za kujifungulia sasa zipo. Unanielewa? Kwa mimi mwenyekiti, ukiniambia maneno mawili, nitakwambia tunayo Samia impact kwenye vijiji na vitongoji vya Watanzania. Tunayo Samia impact kwenye mitaa na wananchi wa kawaida wa Tanzania. Na mfano ni ninyi hapa. Mmezungumzia mambo gani? Mmezungumzia mbolea. Kwamba mkuu wa mkoa, hawa wananchi unaoona hapa, kwetu ruzuku shilingi ngapi? 70,000. Lakini tukao tunaomba hiyo shilingi ngapi? Hata 50. Si mnanielewa? Mnazungumzia hapa, kaja hapa mamangu anasema lea hii tulionayo ni kweli imekuja kwenye vijiji. Baba akasema imeishia kwenye nguzo 1. Tunataka tuongeze nguzo 2. Maisha ya kawaida kabisa ya wananchi. Maisha ya kawaida kabisa ya wananchi.
Kuna mtu amekuja hapa ameona huu ni mradi akasema mimi hapa kazi gani naweza kufanya? Naweza nikachanganya kokoto, zege. Huyu mtu anayechanganya zege hapa, achanganye jengo lile, achanganye jengo hili na saidi ya fundi. Baada ya miezi mitatu, huyu mtu tukimwandaa vizuri, tukisema tunakarabati nyumba ya shule ya msingi Igomba, yule ni fundi anafanya hiyo kazi. Hatuhitaji kuleta mzungu aje hapa kutengenezea ukarabati wa nyumba ya walimu pale kwenye shule. Tumeshajenga uwezo wa watu wetu. Na Mheshimiwa DC, bahati nzuri mwenyekiti hapa na degree. Tusajili loko fundi wa kijiji. Ili miradi inapokuja kwenye kijiji, hela inabaki humu, uchumi unachangamka. Sio, mnanielewa wananchi? Uchumi unachangamka. Tumempata waziri wa kilimo kaka Chongolo, tutapata mikopo ya matrekta. Watu wote waweze kununua matrekta. Unachukua trekta, mnalimiana. Na kuna maeneo mnakubaliana, mimi nakulimia, wakati wa mavuno utanilipa. Ili kijiji kifanyeje? Kichangamke. Leo hapa mmeniambia tunataka nyumba ya walimu pale kwenye shule. Mimi naambia ni sawa. Lakini mwenyekiti na wananchi wako hapa. Ujio wa zahanati ni fursa. Huyo mwenye nyumba hapo akipiga lipu hiyo nyumba yake vizuri, akaingiza umeme kwenye hiyo nyumba, madaktari watakao kuja hapa watapanga hiyo nyumba. Watalipa 1,500,000, 200,000, 100,000. Atachoma tofali zake hizo, atajenga nyumba yake ya pili. Si mnanielewa? Serikali ikifanya kila miradi, wananchi watafanya nini? Si mnanielewa? Mimi ningetamani hapa ni kweli tunajenga nyumba hii. Sipo hapa tu ni one. Lakini sasa wananchi wapata hasira waseme, kama kwani hospitali itakuwa na watu wawili? Nani hapa mtu wa afya? Hebu niambie, mmepokeaje ujio wa zahanati? Mlikuwa mnapataje huduma za afya zamani? Mlikuwa mnapata sehemu gani? Saja. Mnapata Saja? Ndio. Kilomita ngapi mnatembea? Kilomita 100. Ndio. Aha. Unamwambia nini mheshimiwa Rais Samia, unamwambia nini Rais Samia? Pongeza sana. Nampongeza. Mama njoo uongee na wewe kidogo. Njoo mama na wewe uongee kidogo mama. Mama niambie, mkuu wa mkoa akawazindulia hapa zahanati, umepokeaje? Nimepokea mazuri. Unaitwa nani? Tunagowari. Huduma za afya mlikuwa mnapataje zamani? Saja na Isimike. Ndio mlikuwa mnafanyaje? Tunaenda kupata huduma. Mlikuwa mnapata shida gani? Mlikuwa mnapata shida gani? Tunaumwa ndio tunaenda kule. Mlikuwa mkitembea mnapata shida gani? Kutembea tu mbali mrefu au kuna shida gani nyingine? Yaani tulikuwa tunakodi boda wanatuchukua wanatupeleka tunatibiwa. Sasa unamwambiaje Rais Samia? Unamwambiaje Rais Samia? Unamshukuru Rais Samia? Mimi sielewi hapa. Rais Samia unamshukuru? Awele Kiswahili au? Si ndio mzeli. Mwanangu niambie mwanangu. Huduma za afya hapa mwanangu, mmezindua kituo cha afya, nini maoni yako? Maoni yangu ni kwamba tunashukuru sana kuleta kituo cha afya katika kijiji chetu cha Igomba. Namshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utendaji wake wa kazi. Sawa, huduma za afya mlikuwa mnapata wapi zamani? Si zamani kweli tulikuwa tunapata, ni sehemu kwa mbali kidogo. Kuna kijiji cha jirani hapo kinaitwa Isimike na kituo cha afya kipo Saja.